lazima turudishe Nairobi kwa heshima ambayo ilikuwa nayo. Na ndio tumekubaliana. And I want to thank the governor of Nairobi. Kwamba hii Nairobi lazima tusafishe. Iwe mji safi. Na vile vile tuweke Nairobi iwe green. Na ndio tumekubaliana ya kwamba yeye atapanga mambo ya vijana ambao watatusaidia katika sanitation hapa Nairobi. Na amenihakikishia ya kwamba ataajiri vijana 3,000 ambao watasaidia kusafisha mji wetu. Na nimemuhakikishia ya kwamba mambo ya greening ya Nairobi akimaliza supplementary budget, mimi nitamuongezea pesa tuajiri vijana 10,000 Nairobi hii ambao watafanya kazi ya kuweka kupanda miti na greening on Nairobi City. Na vile tulikubaliana na nyinyi, ile Dandora haitakuwa mahali ya takataka tena. Ile na Dandora tutaifanya iwe city, mahali ambapo tutazalisha umeme. Itakuwa West to Energy City ambayo itatupatia megawatts na itapatia ajira vijana wa taifa letu la Kenya. Mambo ya procurement ya yule ambaye ataendesha hiyo kazi inaendelea. Mimi nitapatia huyu governor wetu authority ya kufanya hiyo kazi, ndio tuhakikisha kwamba Nairobi inabadilika. Nimeanzisha ujenzi wa manyumba 30,000 tayari hapa Nairobi. Mimi nitarudi hapa baada ya 2 weeks. Hapa Makongeni, hapa Islands, kuanzisha nyumba zingine 30,000 in the next 2 weeks. Na mimi nataka vijana wa Nairobi munisikize vizuri. Sawa sawa. Mbali na wale tutaajiri kupitia kwa county watusafishie city. Mbali na wale 10,000 ambao watatusaidia greening ya Nairobi. Pia kwa hizi ujenzi yote ya manyumba tunahitaji vijana zaidi ya 100,000 watakao tusaidia katika mpango ya housing. Tunahitaji fundi, tunahitaji plumbers, tunahitaji technicians, tunahitaji masons, tunahitaji carpenters, na tunahitaji wafanyikazi wengine wengi. Na wote hawatoki mahali ingine, ni watu wa Nairobi hii. Vijana wa Nairobi, mko tayari ama mko tayari? Vijana wa Nairobi, mko tayari? Mko chonjo? Mutapanga pamoja na sisi ndio tupate ajira Nairobi hii?